bwege kule bwege angeniona yule jingi kwaje. Eh, asante Mungu. Wewe. Yaani wewe unaniona napita, wewe unajificha, wewe. Kaka, wewe si ndio ulinitoa kijijini kule Samundo ukasema tuje mjini kuzuri. Mjini kuna maisha mazuri, ndio hivi kukimbiana. Au sasa hivi kwa sababu unapendeza unavaa nguo nyeupe haichafuki. Tazama mimi tangia nimekuja mjini hapa sijabadilisha maskini ya Mungu. Ndugu yangu unaniona unanikimbia. Sasa leo hii ulipo nipo, sitoki habadani mguu huu wako. Usifanye hivi mwana kaungu wewe. Mimi mwenyewe nimehifadhiwa, nimekutana na mwenyekiti hapo kwenye mjengo, nimefanya kukaa. Sasa wewe ukisema twende na wewe, nafasi haitoshi, utaniponza ndugu yangu, nitaondoka. Cha kufanya, imani nisikutupe ndugu yangu. Ukifika asubuhi, sogea dirishani. Gonga nani kioo kile na kuangushia msosi. Ikifika saa 7, gonga mlango na kuangushia msosi. Lakini kwenye kulai na kwa ngumu, na nafanya hivyo kinyemela nyemela, mwenyekiti akijua mimi utaniponza. Nani? Mimi. Mimi huyo. Nakwambiaje? Mimi hapa sitoki. Mguu wa kwako huo ndio huu wa kwangu hapa. Tunaenda wewe unapoishi. Mimi uwezo kaniacha kiasi hicho. Hata wewe ndio ase, hapana, hapana. Wewe twende tunapoishi. Wewe twende. Hapana, mimi siwezi kukuacha. Siwezi kukuacha. Twende. Sababu mdao wewe ndio uko huko hapo. Ah. Mwenyekiti. Shamo. Wewe ngo wewe. Huyo hapo gana. Vipi wewe? Eh. Wana siwafahamu. Mimi sio mwenyekiti. Mimi mpemba. Natokea Nungwi. Wewe. Babu mwenyekiti wewe wa kijiji cha Mchomeko, mimi natokea Mchomeko mimi. Iko kijiji kwangu mimi nakiona ngeni. Mimi natokea Nungwi. Na kwetu sisi huko hakuna watu kama hawa wenye rasta. Ukiona kwa nywele kama hizi unakamatwa. Ah. Hii. Mwenyekiti, wewe si mwenyekiti kabisa wewe. Unaandaa pale hotuba zako pale, sisi tunakuja na kikao, tunasikiliza, unatuambia pale. Mimi nipo pale. Tena mimi ndo wa kwanza kupiga makofi mwenyekiti. Mimi. Mimi Makame. Makame, kusikia Makame ndo mie. Ile mimi nakaa hapo mtaa pili. Wewe nimekusaidia wewe na unaleta mwenzio. Eh? Wewe una akili kweli? Hamna mzo wako. Huyo tumekutana naye mtaani pale, ananganganiza wale mwenyekiti, mwenyekingapia huyo. Mimi sikai na mwenyekiti, na akaa na Mpemba, kila siku nakula samaki. Hajishuhudia mwenyewe. Mimi tu kama nyinyi mtaka kusaidiwa. Mimi nakusaidia wewe na unabeba mzigo mwingine. Utahama pale. Ah, hapana Mpemba wangu. Nani kuna kutafuta wewe ujue? Ah, tuondoke. Twende tukavue. Twende tukavue huko. Boti na tuacha. Ah. Si mwenyekiti kabisa huyo. Ah. Basi, lakini sio mbaya kwa kuwa nimeweza kusurvive wiki mbili mwenyewe bila mtu. Basi hata haiwezi kunishinda. Mimi nitasurvive hapa Dar es Salaam na nitapambana. Utakuja kunitafuta. Haina noma. Fresh. One day yes. Choyo yako ndani yake. Nicha ya yote si kitu. Ngoja nimwache. Amenifanya nisilale. Uye. Natapata mimi yo. Yote shukurani kwa mama. Amenitunza tumboni mwake salama. Niache niende nyumbani. Nambi ya mato. Poa kwema. Kwema. Savuraini. Kasofi. Mie tena nengeneka. Nambi ya mpenzi wangu. Tuachana yote umgu wa kwako. Hai nambi ya mato. Hivu unavoniona nataka niende kwenye shughuli. Saa. Ndiyo. Sina kijola. Sina hela nauli. Mimi nilikwambia ukiwa na shida yote niambie. Mimi ndo mpenzi wako, ndo mume wako. Sasa ndo hivyo nimekuja kwa huyo mpenzi wangu. Wasaka ni nani? Nataka kijola, nataka na hela nauli. Kijola sikizima kabisa, kisafi kabisa, kimetulia. Hiki unasasambua kabisa, sasambu. Wewe mzee sikiza usinitani. Yaani wenzangu wote wamevaa sare, mimi unipelekeshe na hichi kijola, si ndivyo? Mbaka kwa vizuri. Aa, usitaki kusikia. Nasomba hiyo hela. Sikiza nikwambie kitu. Mimi hapa leo nimeanguka vibaya. Nina 3000 tu. Nina 3000.
nashindwa kukuelewa. Kwenye mapenzi una lolote na kwenye hela pia una lolote. Sana kana wewe ili gundue nini? Mbona kama naanza kujuta hivi kutembea na wewe? Unajutia nini sasa? Ah. Ah, okay sawa, tuachane tusiongee sana maana tuwezi kumaliza hapa. Naomba 3000. Mpaka mwisho wa siku unajuta hata kutembea na wewe. Sasa unajuta nini? Kwa hiyo. Subi kwanza. Una haraka kama fire. Ukirudi kwenye shughuli naomba uje nyumbani. Wako mawe, kwa hiyo yako 3000 ndio unileta nyumbani kwako? Kani 3000 sio hela? Hebu nipishe huko nyo. Ah. Sina kwenda kumaliza shughuli yangu nije kwako. Ah, asante. Utatingisha. Wende wewe. Hey, Tina. Haya vipi? Kile kwewe. Unifanyaje tena? Wewe mzee mnazo, si ndio? Nimefanyaje? Kwa hiyo unajua chakifanya, si ndio? Sina kusikiliza. Hivi wewe mzee wewe unaelewa lakini pesa tunazozipata kwa shida. Eh? Hivi unaelewa? Yaani hivi unajua mimi pesa napata wapi? Ina maana kumbe unakuja kwangu unachukua pesa afu unaonga, si ndio? Ah, dada alikuwa na shida. Unajua sisi wa Tanzania kusaidiana. Ana shida? Eh. Wewe babake au mamake mzazi? Wewe mzee sasa naona unataka kunipanda kichwani, si ndio eh? Serikali yenyewe inatafuta pesa. Afu wewe unaonga pesa, si ndio? Sasa na ninavyohisi uko nyumbani kutakuwa na mwingine. Twende mzee usiyekuwa na adabu. Mpi tu hizo umri. Hadi nalikuwa. Pole. Niache niende nyumbani kwa mama. Yamenishinda niache niende. Salama. Oh yeah yeah yeah. Salama. Nikuita kijana mchawi au kijana mlipiza kisasi? Ujio wangu nyewe mmezidi vitisho. Ehe, na vipi swala lako la kuroga roga limesha wapi? Najua mpaka nawaonea huruma. Ehe. Kivipi? Yaani nakwambia kwa ninachotaka kukifanya. Naamini hapa kijijini mtakimbiana. Watanisalimia watoto mpaka wazee. Yaani kwa kipi cha ajabu yani? Na kwa jinsi mipango inavyokwenda. Nataka likibutuka hapa sipo, nishaondoka zangu mjini. Wewe subiri. Unajua yeye ni waza vitisho sawa? Yeye ni vitisho tu. Na mwana mwenzio Juma. Juma katamba sana muda mrefu. Oh, naenda kuwa roga, wameniuzia nyumba yangu, siachi mtu salama. Sio ni siku tumemkuta Winnie kadondoka pale. Sio unanielewa? Tunajua hapa tayari mtu ndio hivyo. Kaenda kutoa tiba mwenyewe. Sasa na wewe, nataka vile upoteza muda, unajichanganya tu baba tafuta hela. Sawa? Kama wewe umepotea sio ni kiasi gani umetoa? Kwani mali yenu umetoa shingapi bwana? Sasa hizo muda mbona unaupoteza kwenda wewe ni karoge sio ni? Usingetafuta hela nyingine na ushaipata kitambo mwanangu. Usipoteze muda. Sawa. Acha uchawi au kufai afu bado mtoto mdogo uchawi sio ni? Hivi nini? Unafikia yani unafika sio mpaka niongee nini mwanangu yani? Na kwa hali ninavyoiona naona nyie mshaanza kuogopa. Mnaweweseka. Ila nakuambia pale kwa kina teknisha lazima mkazike pale. Au sio? Na kwa yoyote ambaye anaendelea kufuatilia na mipango yangu naye nitampoteza. Mimi nakwambia nikishafanya nimefanya na siwezi nikarudi nyuma. Juma kaongea kwa hasira kauziwa nyumba yake. Si unanielewa? Naenda kubwa roga si na nini? Kamroga afika mpatiba mwenyewe. Kwa unaona unavyoongea hivi naona kama vile nini napoteza time tu. Fanyeni vitu vingine vya maana. Naangaliani kwa macho tu. Si lazima na Juma mwenyewe hapo ka test. Ah, katest wapi? Nimeshindwa. Hapo katest mitambo, bado mitambo inyatiki. Sasa bado mipango ya kwangu mimi nakuja kulikuwa bongo. Yaani likibutuka tu hapa sipo. Basi, kwa mimi nikusikilize wewe sio. Tunataka bongo. Endelea kulitega. Hiyo angalie sikurudie wewe maana. Yaani unavyoanza kuroga na mwenzenu anaanza kuroga hivyo inakwambia hata wewe bisho uwe makini kwa sababu likilipuka linaweza kukukuta. Ah, wewe, mimi sitisho wage afu kitu ambacho ukijui sawa. Nyinyi mnaojidai wachao nyinyi. Jiangalie. Baridi mwanangu. Jamaa hivi ananichukuliaje? Niache niende nyumbani kwa mama. Yamenishinda niache niende salama. Oh yeah yeah. Naona najifurahia umeamka lakini umeamka kwa sababu. Yaani kama hawaje kuambia wewe chanzo cha kudondoka ni mimi. Na mimi ndio nilikuambia kabisa hichi kijiji sasa hivi kiko mkononi mwangu. Na nilianza kwako ili kuonyesha kama mfano kwamba niko serious, nyumba yangu nataka irudi.
ila kutokana na huruma abu ameniomba sana, sio mna mahusiano wa kuweni nisikuue, nikaona anyway tufanye deal. Hujaamka kwa bahati mbaya, wewe umeamka ili ujitengeneze kitu kimoja. Mimi nina wazo la kuuza ile nyumba ya mwenyekiti, na kwa sababu hapa kijijini wewe ndio unayaaminika na ulikuwa karibu sana na mwenyekiti, sisi tunataka uwe karibu na sisi ili ambako tukipata mteja usimame kama shahidi. Kwa hiyo usione umeamka ulikuwa umezimia ukajua umeamka kwa bahati mbaya. Hiyo ni mpango ambao nimepanga na Abu, na kuanzia leo hii unaona mguu nimetokea mjini, nimeenda kutangaza kwamba kuna nyumba inauzwa. Kwa hiyo kuanzia kesho kishukuru tutakuwa tunapokea matajiri tunawachekecha. Huyo akifika milioni, sana sana target yangu sitaki hela nyingi, milioni 70 tu. Sababu unajua ile nyumba kwa nini naiuza ghali, chini pale nyuma ya nyumba pale kuna choo, na ule mzee anajua ni choo, lakini ukichunguza zaidi kwenye kile choo chake kuna madini ya calcium. Kwa hiyo mimi naona mbali, najua kabisa pale tutapiga hela. Kwa hiyo ni hayo tu, sisi tunataka ushirikiano tu. Mtu yote kiuliza kwa nini nyumba ya mwenyekiti inauzwa, wewe ndio usimame sema mwenyekiti kapiga simu nyumba yake iuzwe, hela atumiwe, wewe unasimama kama shahidi. Hilo swala mbona kama gumu kwangu, kwa sababu kipindi cha nyuma tulishawahi kuuza nyumba hivyo hivyo, lakini sikuambulia hata shilingi 10, yani hata senti 5. Leo hii unakuja kuniambia eti tushirikiane kuuza hiyo nyumba ya mwenyekiti. Kiukweli ni gumu hilo Juma. Hapana Wini, hiyo nyumba tutaiuza, lakini hela nitashika mimi. Kwa hiyo hela nitakavyoshika mimi nitahakikisha na kugeia wewe na Abu. Yaani sitampa Abu akakupa, sababu jua mahusiano bwana. Mpenzi wako kuupa hela ni ngumu mpaka mfanye mapenzi. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, hela nitashika mimi, nitakupa wewe afu nitaenda nitampa na Abu. Yaani wewe hauna kazi kubwa kwenye hii situation, wewe unatakiwa usimame kama, yaani kama shahidi tu, kwa sababu mimi mteja natafuta kila kitu mimi. Ila lazima aombe ubashahidi kijijini hapa. Sasa nitampanga na dada mmoja hivi, mtakuwa wawili. Kwa hiyo nataka mkiwa wawili pale, nikichukua hela dada tunampa 5000, wewe ndio utajua tuna balance hiyo. Wala usiwaze. Cha msingi tu kubali, kwa sababu mimi sitaki tena nitumie nguvu nyingi kuwaua ni nifanyeje. Ninachotaka kutumia sasa hivi ni busara tu. Sawa, nimekuelewa. Eh, vipi Remi yuko wapi? Yupo. Maki nisikia ndio walitumwa huko kijiji cha pili kutafuta mganga. Kwa hiyo mimi mtaniweza, yani mimi kijiji hichi kiko hapa nawaangalia tu. Huyu anaumwa hichi. Yaani nawaona, huyu anaumwa malaria, yaani nawajua. Kwa hiyo nikisema nidondoshe na bonyeza tu kwenye screen ta, mtu anaondoka. Kwa hiyo cha msingi ni hicho, tupambane tuchukue hela hii. Hela nyingi, na ile nyumba sitaki kuuza hata ghali. Milioni 27, 70. Kama milioni 70. Takula hela nzuri, nitaka ubadilishe nywele. Sawa. Hey. Mapenzi ugonjwa unaugua usone wajinga. Hey. Na tena mapenzi yanakuwa kama ukipenda. Nyuma ni alikanyaga kwa baba na mama. Na leo hami mwaga. Sasa wewe Remi uliaga vizuri kwamba unaenda kijiji jirani si kumtafuta mganga kwa ajili ya kuponywa kwa Wini. Hatimaye leo ndo nakuona. Wewe Wini kama ingekuwa ndo nakusubiria sasa ingeshakufa. Ni kweli Shem. Sema kuna vitu nilisahau kule mjini. Kwao nilivifuata. Ndio maana ikatokea dharura tu, ndio maana nimechelewa kufika. Kwa hiyo ulikuwa serious kabisa, umemwacha mtu kwenye hali kama ile, ukaweza kutoka na ukaenda eti mjini kufuata nguo zako. Ndio narudia tena kauli yangu. Ina maana tungekuwa tunakusubiria wewe Remi. Wini alikuwa amekufa. Hebu pendaneni basi wanawake, jaribu basi kujijali wenyewe kwa wenyewe. Afu kwanza shemu ilikuwaje kwanza mpaka kapona? Maana nimeenda pale Wini hataki kuniongelesha, kaninunia, kwa hiyo nashindwa hata nimwanzaje. Ilikuwaje mpaka Wini amepona? Kapona. Kiufupi Wini kapona. Ndio kapona, yani imekuwaje sasa? Remi, elewa kwamba kiufupi tu hapo Wini kapona. Yaani sisi tunaojali kana ninavyokuambia, sisi tunaojali. Tumefanya mafekeche, Wini kapona. Koe, elewa tu hapo. Mapenzi kweli matamu, lakini wewe ni zamu. Masikini ya. Haya.